PHOEBE yafunye omuzungu. Eh, omanyi, kumutala kumutala, sawa ya naba gama. Nabo siwe babo nyabo nyambu wakadama. Omuzungu na yoge, nomutuwa yoge Luganda na yenge mvidi za abazungu ole mwa. Those times in 2019, 2018. Tell him that I'm your boss here. He should not underlook me. So that he scare me. So that he fear me. Banange njao kuchitiwa nange. Unja kana kuchitiwa tani. Fire. Natumukuza ebibuzo ebyenja ulo. So mbasaba mubere ko sawa 10 nemu mutega TV yamwe. Ah sisa. Kama desimi. So, you like the chicken, Jemu? We are studio yafe. So, we are going to use a med to move the church. This is PHOEBE 971. Chuma itu kwenye kumbulanga. Net koma u. But, gati ni mbulanga tu kwenye kumbulanga. Tuli no mkuru. Medi. Mohamed Chizito. Medi ya Chizito lidio. Hey, mcha jia mganda. Chizito chumani. Sitimani. Bada sitimani, Mohamed. International school. Nasoma msomeza. Nachivua blue.
Baba Zika. No, I met the number to Baba Zika. But normally I'm in Uganda.